Yes, mambo vipi mfuatiaji wa On Air with Obi Cloudy. Na kwenye On Air with Obi Cloudy leo tunakuletea breaking news ambapo tunaambiwa watu wengine wapigwa risasi na kufariki Nyamisati Kibiti. Sema idadi ya watu watatu wakazi wa kijiji cha Misati wilayani Kibiti wanadaiwa kufariki dunia baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku kwa mkia leo. Mkazi mmoja wa kijiji hicho alijitambulisha kwa jina moja la Hamza amesema miongoni mwa watu waliopigwa risasi yumo mwanamke mmoja ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji kimojawapo kijijini hapo. Wanaosadikiwa kupoteza maisha ni Hamidu Kidevu ya Haya Makame na Moshi Machera. Mkuu wa wilaya ya Kibiti Guramu Hussein Kifu anasema ameliagiza jeshi la polisi wilayani hapo kwenda eneo la tukio kwa ajili ya uthibitisho. Tutaendelea kupa taarifa zaidi kadri tutakavyozipata kupitia On Air with Obi Cloudy, and stay tuned Facebook, Instagram pamoja na Twitter Obi Cloudy, YouTube channel Obi Cloudy. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata information nyingi zaidi. Usisahau kutembelea pia tovuti yetu ya www.obicloudy.blogspot.com.